mtu mtamu. Mume wa mtu siwe kitu gani? Wasiwadanganye. Wewe uliolewa na mumeo, tulia tu na mumeo. Hakuna watu wanaopata tabu kama vimada au mchepuko. Mke ni mke. Na mchepuko ni mchepuko. Ndugu yangu, mke anapiga simu mwanaume, we tulia mama watoto. Unatulia mtu unapumulia hivi, yani unapumua hivi. Kwamba una wasiwasi hata hiyo pumzi mkewe anaweza kusikia. Unaweza mkao mko chumbani, mke anapiga video call, mwanamke unaambiwa jifiche. Unajificha uvunguni, kimado unajificha uvunguni. Ili tu mwanaume aongee na mke wake. Akiambiwa tembeze simu huko ndani nipaone. Mwanamke anatembeza simu, mwanaume anatembeza simu mkewe aone chumbani. Wewe uko uvunguni. Eh? Alafu hapo hapo unabaki, "Eh, mume wa mtu mtamu." Hakuna. Tunapata tabu, tunateseka. Eh? Anaweza kuwa hata anaongea na mchepuko mwingine. Eh? Lakini akasema, "Mke wangu." Kwa hiyo kama umeolewa ndugu yangu, tulia na mumeo. Hata kama anachepuka, hakuna mchepuko wenye raha. Haupo. Ni tabu na mateso matupu. Eh? Itaingia simu, "Hai, ile gari kama mke wangu ile. Hebu inama." Unainama. Jamani, hebu tulia, tulia. Yule kama mke wangu pale, hebu ngoja nichungulie kwanza. Mnabaki mnakaa kwa wasiwasi, kwa tabu, kwa shida. Kwa hiyo ndugu yangu, kama umeolewa, tulia tu na mumeo. Tulia ndugu yangu. Vimada vina tabu. Ukiwa kimada cha mtu ni tabu, ni shida. Eh? Muda wote wewe ni macho kama panyabuku. Muda wote wewe macho yamekaa tena, yani kama kingamuzi cha Azam. Kuangalia kwamba huku anatokea wapi. Ni tabu tu. Kwa hiyo kama umeolewa, mumeo anachepuka lakini arudi nyumbani, tulia tu. Mnaheshimika jamani. Wake wa ndani mnaheshimika. We mbuzi we, tulia hapo. Si nimekwambia mke wangu ananipigia simu. Au unaenda kakae kule, unatolewa. Eh? Sasa maisha gani hayo? Kama umeolewa, tulia tu. Ah, asanteni. Ujumbe wangu ndio huo. Hakuna kimada kinachopata raha kwa mume wa mtu. Hayupo. Hayupo mume wa mtu atakayekupa starehe wewe au raha. Atapiga mke simu, utainamishwa, utapigwa, utapita hii. Ni tabu tu. Sawa, tulieni na ndoa zenu. Endelezeni ndoa zenu. Pendeni waume zenu. Waheshimuni kama nyinyi wanavyoheshimu na kuwapenda na kuwajali. Eh? Hakuna mwanamke ambaye anaweza kuwa na mume akatoka nje. Mwanamke mwanaume wake akapiga simu akamwambia mwanaume, "Wewe tulia mume wangu." Hayupo. Ila wanaume wanawaheshimu sana wake zao. We, mke wangu. Mama watoto, mama nani fulie huyo? Mbona? Kwa hiyo, ndio endeleeni bana na maisha. Tendeni mheshimu mumeo, mhudumie kama kawaida. Asante.